ndani ya studio tuko na mzee wa farasi Alichoki. Karibu sana. Hey bana, hem tuambie umewezaje kukaa kwenye game miaka mingi hivi? Swali langu ndio nilikuwa nataka kuuliza sana hili, kwa sababu muziki wa dansi kuna kipindi fulani kama ulikuwa umepotea, lakini wewe umengangania pale pale, unagonga kwenye mshono. Namshukuru Mungu. Kikubwa ni kumshukuru Mungu kwamba anawezesha kuweza kukupa ile watu kuweza kukutambua kila siku zinavyozidi kuendelea. Kwa sababu ukisema labda ni si labda ni si nieleze vipi, kwa sababu nini kinakupa msukumo? Ya nadhani ni discipline tu ya kuheshimu ile kazi yako wewe. Umeelewa? Kazi yako ukiheshimu, basi na watu watakuheshimu. Na mimi nakumbuka enzi zile bana, nchi nzima Afrika Mashariki nazungumza Alichoki. Kitu gani kikatokea hapa katikati kidogo kama mkapotea kwenye picha? Ni mabadiliko tu ya kawaida. Sisi tunaita mabadiliko ya kawaida, lakini kwa wale wapenzi wa muziki wetu bado tunao. Lakini kila generation inapoenda huwa mara nyingi lazima mabadiliko yawepo, kwa sababu hata tunakumbuka miaka ya nyuma, mimi sijaanzia muziki kuanzia mwaka 2000. Unajua sisi tumeanzia kuanzia 80 huko. Kwa hiyo tulivyokuwa miaka 90 tumehit kabisa ile na zile babajeni. Baadaye kufika 94 muziki ukayumba. Muziki wetu ukayumba baada ya TV kuweza kuja Tanzania. Ndio. TV zikaanza, watu wakawa wananunua mikanda wanaweka nyumbani, wanaangalia muziki ya Kongo. Unaona? Wana muziki tukayumba kidogo, wengine tukatawanyika pale. Wengine Nairobi, wengine Kampala, wengine Zimbabwe, wengine South Africa, hivyo. Kutafuta maisha. Kutafuta maisha. Lakini baadaye kuanzia 98 99 ukaanza kurudi tena. Na sisi tukarudi, ndio kuanzia mwaka 2000 tukawa hot kabisa hivi. Yeah, nakumbuka wakati unaingia na farasi pale Diamond Jubilee ilikuwa. Ushindani ule. Ushindani ulikuwa mkubwa. Lakini hata huko nyuma ushindani ulikuwa mkubwa. Ukiangalia Sikinde Msondo miaka ya nyuma. Kabisa, wakati huo Msondo Sikinde Orchestra Safari Sound wakati ulikuwa na radio moja tu hapa, ulikuwa ni Radio Tanzania wakati ule kabla hata haijakuwa TBC. Unadhani kuja kwa vyombo vingi vya habari kumepoteza mwelekeo wa muziki wa dansi? Hiyo haichangii sana. Sema tu mabadiliko. Lazima kuwe na mabadiliko ya aina fulani. Nakumbuka kuna mtangazaji, kuna wanasema mkurugenzi mmoja hivi alituita kama kikao. Tufanye mabadiliko ya huu muziki wetu. Sisi sasa sisi kwa sababu tulikuwa tushazoea ule ile ritimu yetu. Tukawa da, sasa tushazoea pale kuimbaji saba kila mtu atume vesi zake. Yeye akasema hapana, inatakiwa wale waimbaji saba waimbe kwenye ukumbi. Hapa inatakiwa si kama ni Choki anasimama kama Choki, basi anamshirikisha mtu mwingine yoyote. Inapigwa kwenye radio dakika 3 au dakika 4. Kupunguza urefu wa wimbo. Kupunguza urefu. Na vile vile kulingana na jinsi ya hivi vyombo vya habari kuwa kila mtu ana uwezo wa kumiliki. Uwezo kupiga dakika 10 au 20 kama kipindi kile. Nyimbo unaweza kanila kali yako karudi unakuta bado inaimba hiyo. Umeona? Kwa hiyo si tukasema kweli anautakia mwema kweli muziki wetu, anatakia mema hapa. Lakini kumbe ndio mabadiliko yenyewe yanahitajika. Na kweli ukiangalia alikuwa iko sahihi kulingana na mtazamo wa ya kila media. Mtu anakuwa anafanya biashara na vile vile kaajiri watu, inabidi wale watu awalipe kulingana na dakika. Upige dakika 10, dakika 5 nzima hizi zingemletea pesa. Umeelewa? Kwa hiyo hata sisi sasa hivi tunafuata mfumo huu. Umebadilika sasa hivi. Yeah, kikubwa zaidi. Kwa mfano kama hii nyimbo iliyopigwa hapo, hiyo ina dakika 4. Du, sebeni hizo zina muda. Hamna sebeni ipo. Mbona kina Kofi anapiga masebeni haya dakika 4 au dakika 3? Kwa ni utaratibu tu. Ni utaratibu tu. Na mnapunguza waimbaji sasa.
Nakumbuka wenzetu hapana sio unapunguza waimbaji. Unaweza kana mkaimba lakini mkaimba party yani mistari kwa sababu zamani tulikuwa na kawaida kuimba mtu mmoja anaweza kaimba afa narudia tena. Mnaelewa? Mfano mimi na kipande changu fulani naimba kile kipande kizuri. Alafu baadaye tena narudia tena. Sema bwana alichoki mtu anarudia tena. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo ile ikurudia tena ile ilikuwa inatakiwa mwingine tena aweke kipande chake kingine. Sasa mkirudia rudia ina maana kwamba waimbaji kama watatu ina mmepiga verse 6. Sasa katika verse 6 zile ni dakika zishapotea hapa. Mpaka aje 7 tayari. Ilichukua muda gani kuanza kubadilika hivi? Hapana, ni kawaida tu kwa ni muda ni kitu cha kawaida tu. Unaona kama labda muziki labda mfano ya Bela au yetu sisi tuliochota pale zile idea ni wachache ambao tunajua ambao mnakubali mnakubali. Na kukubali ni kutembea na kuona. Sababu mimi mara nyingi huwa na nasikiliza sana muziki ya wenzetu nje. Unakuta kuna session ya radio, kuna session ya wapenzi na kuna session zile za live zile ambazo ni live pale mnaweza mkana mkaimba hata waimbaji 10 kama ni live. Kuna ile ya wapenzi ile ambayo ya kumtengenezea mtu kwenye cassette ile au CD asikilize, unaweza mkaimba hata kurudia hata mara 20. Lakini ya radio inatakiwa hiyo na discipline ya dakika kwa ajili ya radio. Kwa sababu ya muda. Ya muda. Inapokuja sasa manake bendi ni kubwa ni kikumbuka hizi zile za au kina Mlimani Park. Kuna vyombo kibao, vyombo saxi na kila mtu anataka muda wake au cheze. sasa hapo mna vile vile mnazibinya hizo. Lazima sasa vitu vingine vipungue. Lazima vitu vingine vipungue. Sasa hivi kama saxi unatumia sana kinanda. Unaona? Au saxi unaweza kupiga saxi kwa muda wake. Kama saxi ukiamua saxi piga saxi kama kwa muda wake. Na kama ni trumpet zile sasa hivi ndio zishaziuaua. Wacha bwana. Lakini msondo zikinde zipo. Lakini zinaenda zikipotea zile. Zipo. Zinapigwa kwenye live watu wanazipiga sana kwenye live. Sasa mnafanyaje kutengeneza wimbo wa radio na vile vile kuacha nyimbo ndefu kwa ajili ya live? Unaweza yani ukapiga round ya kwanza, mfano naingia studio akasema bana hii nataka kwa ajili ya wapenzi wasikilize, tuimbe watu wote. Hii nataka sasa hii iende radio, tuimbe watu wachache. Tunakubaliana. Tunakubaliana. Na bado mnajaza watu sio? Mimi kila siku nasema nataka nije. watu wengi wapo wapenda dance wengi lika letu lile. Watu wanaendelea kuja. Hizi bongo flavor sana sana watu wao wengi watu wa chuo, watu wa wapi yani vijana wale ambao sio wengine wanakuta sio wanywa pombe. Sasa kizazi chetu kikiondoka nani atabaki na muziki huu? Kizazi sasa si ndio hivyo, mfano mimi kizazi changu labda nishakuwa hivi, labda mtoto wangu atakuja kukirithi kile. Lakini watu hawataki kusikiliza, I mean vijana hawa, na maanangu ni vijana hawa ambao unasema wanasikiliza. Wanabadilika sasa hivi wengi. Wengi wanabadilika. Ndio maana hizi bendi zetu umezibadilisha jina kidogo. Naenda kwenye live band, mtu anakwambia live band. Kumbe ndio ile muziki ule. Mimi Salim nimekuwa nikisikiliza Twanga Pepeta nikiwa mdogo kabisa. Nakumbuka wakati ule kama ambavyo ina trend Sinza na Tabata leo hii, Kinondoni ndio ilikuwa kwenye chati kipindi kile. Kwa hivyo wakati nakuwa nilikuwa nasikiliza sana Twanga Pepeta, na hata kukuona leo nimefurahi kwa sababu naikumbuka mgongo hizi zile. Ilikuwa inatamba. Kwa hiyo ni safari ya muda mrefu ambayo mmekuwa nayo, na kuna vitu vingi vimetokea hapo katikati mpaka hapo mlipo. Kuna juhudi zozote za kuzalisha kizazi kipya cha muziki wa bendi? Ya juhudi ipo, lakini sasa vile vizazi vyenyewe sasa vinakuwa yani havifati kama vile discipline ambayo sisi tulikuwa nayo. Unajua kitu chochote ni discipline. Ukiheshimu kazi yako basi na wewe utaheshimika. Narudia tena kusema hivyo kwa sababu
ni wachache sana wanaoamini kwamba yani anaamini kwamba radio yote akiitwa labda afanye maringo kidogo afanye hivi kidogo umeona lazima uwe na mapozi hajui yale mapozi hujui kama ndio unapotea sasa mpaka sasa hivi hatujapata wale ambao wameshika kijiti chetu sisi kama tuliona Twanga Digital alikuja hapa mara mwisho ndio mnawashikisha kijiti sijui kama ndio wao wanawashikisha kijiti sasa mimi siko po Twanga siko Twanga sasa hivi nina bendi yangu anazungumzia kizazi kama hicho ya lakini sasa ndio kinatakiwa na wale wajue yani wakae chini waulize unajua Salim sisi upande wetu tumefundishwa na wazee ambao nyuma huko walikuwa na discipline na ile kazi yao. Sasa kijana wa sasa hivi hata ukimsema kwamba fanya hivi fanya hivi fanya hivi tayari anaenda pembeni anakuambia huyu ananifundisha mimi kitu kama hivi hivi na hivi na hivi umeona hataki kuuliza nyinyi majina yenu mmeyapata kwa kutumia njia gani? Umeona sisi tulikuwa tunabeba vyombo tuko na komando wa Mzakalaro tunabeba vyombo tuko na nilipita bahati nzuri nilipita Mwenge Jazz miaka 80 80 na paselepa ile paselepa ile ni wakati huo mimi ni mdogo namaliza shule miaka 87 naenda Mwenge Jazz 88 bwana unaona tulikutana pale na kina Luza kina Msafiri ya Rubu unaona kina Mgoro wale unakaa unawasikiliza wale wazee wanakuambia fanya hiki fanya hiki fanya hiki fanya hiki. Lakini sasa kijana wa sasa hivi utakapomwambia bwana fanya hiki fanya hiki fanya hiki hawezi kukuelewa ataona kama vile wewe unamsanifu tu. Tulikaa nilikaa Lola Africa tunakaa sisi pale Lola Africa tu tunapiga sehemu tunabeba vyombo vyetu usiku tunaenda sehemu kupiga. Zani zile shida hawajazipitia kuona kwamba mziki huu shida yake nini au unatakiwa uwe vipi ili muziki uende nao kinidhamu. Kijana sasa hivi unamfundisha lakini baadaye yeye mwenyewe anakugeuka anajiona anajua yeye kushinda wewe ambaye umemfundisha. Sasa ile ndio inakuwa ngumu. Ndio maana hiki kizazi chetu sisi yani baada sisi hakuna hapa katikati kwa sababu mtu anaweza kana kumwambia bwana njoo kwenye kipindi time fulani. Yeye akaja time ambayo anaitaka yeye. Kweli kabisa. Sisi tulikwambia uje saa 2 lakini ulikuja saa 12 hapa na ukasema ni kutokana na si kwamba labda kwa sababu labda naogopa radio au naogopa nini. No. Mimi radio yote hata hiyo ya mkoani inaambia time fulani nitaenda before nitaangalia muda ambao watafanya maandalizi yao kwa kurelax. Sio kwa haraka haraka. Mimi natamani sana kujua namna ambavyo mliweza kutengeneza kile kizazi chenu cha dhahabu ambacho kilitikisa muda mrefu sana hasa ukiangalia kina Msafiri Diof, kina Luiza Mbutu. Nyote yuko mliwezaje kujileta mkao pamoja ile timu mkaitengeneza pamoja? Ah ile timu ndio tulikutana na watu ambao vile vile huko nyuma walifundishwa. Walikuwa na historia ya muziki. Mfano ukizungumzia Twanga ya mwaka 2000 wakati tunatengeneza jirani, tunatengeneza finali uzeni, alikuwa mtu mmoja anaitwa Abuse Mwando. Abuse Mwando. Lokasa. Lokasa mpiga drum. Lakini yule mzee ndio alikuwa anainyoosha ile bendi. Alikuwa ni katibu wa bendi lakini ni mtu ambaye ananyoosha bendi. Anakwambia hapa sio, hapa fanya hivi. Na nyie mnasikiliza. Nasikiliza. Mimi ni kwa kiongozi wa bendi. Lakini namheshimu yule mzee kwa sababu yule alianza muziki kabla sisi. Sasa nidhamu ya sasa hivi hapa unakuta yani mtoto mdogo tu anaweza kukujibu wewe jibu ambalo yani huwezi hata unasema huyu ni yeye ama sio yeye. Kwa hiyo sasa muziki wetu wa dance unakwenda wapi? Maana yake jinsi unavyozungumza ni kwamba utakufa yani kimya kimya. No, inatakiwa kwanza wao wenyewe wajitambue, wajue kwamba sisi tunahitaji yani tupate marejendi ambao walishapitia hivi vitu tuwaombe ushauri kama sisi ambapo tulikuwa tunaomba ushauri mfano kina Bichuka wakati ule sisi mtu anajifunza muziki unasema bwana nataka niimbe kama Bichuka nataka niimbe kama Dede nataka niimbe kama Mzee Gurumo umeona yani uamini yani siku ukisikia nyimbo yako kwenye Radio Tanzania wakati huo yani unasimama hata kichochoroni unasikia ndio mimi kweli huyo umeona lakini sasa hivi mtu kawaida tu mtu anaingia studio
yuko na bendi mfano ya Twanga Pepeta, lakini ana rekodi nyimbo zake, anasikiliza nyimbo zake, anafanya hivi. Yaani anaona kwamba ni wakati ambao yani wao wameuwezea. Yaani wameuwezea wakati kuliko wakati kuwawezea uwezo wao. Mimi na swali la utunzi. Na uhai au maisha ya tunzi zenu. Mimi mwenyewe ni kama Temi, tumecheza sana hizo nyimbo. Jirani. No, I have. Tena mimi nimezicheza wakati zimerudi sasa. Yaani walivyopotea. Zimerudi, sio zile. Wakarudi. Sio zile za 2000. Ndio hizo. Ziliporudi. Hizo za mwaka 2000 kwa sababu wazee walikuwa wanonunua zile kanda. Zinaiko nyumbani zinachezwa. Swali langu ni kwamba zilipotoka 2000 huku zicheza. Unazicheza zilivyo. Historia muziki wa bendi umeisikia kati anakuambia kwamba miaka ya 90 ilianza vizuri. Baada ya kuja redio kwenye 94 pale mambo yakabadilika. TV. Sasa 94 pale ndio tunajifunza. Okay. Kutembea ili tucheze vizuri. 2000 vitu vilivyorudi bie 98 tunaweza kusakata rumba kabisa. Mzazi anaweka kanda pale, haya chezeni siku 10 mshakula pilau hapo. Tena atakayeshinda anapewa hela. Haya. Kuna namna hizi nyimbo zinaishi mpaka leo. Ikipigwa hapa kila mtu ambaye alikuwepo wakati ule anasimama. Hichi kizazi kipya ambacho ndo tunatarajia kiendelee kubeba muziki wa dansi. Na kwa majibu yako tu kabisa, matumaini ni yako hivi. Wanatoa nyimbo kila siku. Tunapata nyimbo, lakini kwa nini maisha hizi nyimbo zao ni mafupi sana? Kwa ukilinganisha na wakati nyie mnatunga nyimbo ambazo zinaishi mpaka leo. Wafanye nini pia? Hawaangalii, yani angalia message ya baadaye. Wanaangalia message ya hapa hapa ilipo. Okay. Umeelewa? Yani title zile. Title, ukifanya kitu fulani ama umezungumzia kitu fulani. Zungumzia kile kitu ambacho kinaweza kikamshika mtu maisha yote. Mfano kama chuki binafsi, unasema chuki bado ipo tu, inaendelea kuwepo tu. Chuki ni kitu ambacho hakiwezi kupotea. Au mfano kama jirani, majirani wapo tu miaka yote. Yaani hiyo hawezi kupotea. Finali uzeeni, utasema bana finali uzeeni, ili neno lazima litakaa miaka yote. Hizi nyimbo kama unavyosema Ruki, mlikuwa mnaambiwa mzitunge au mlikuwa mnazitunga nyinyi wenyewe? Kwa sababu ukiangalia nyimbo nyingi ambazo zinatungwa sasa hivi ni zaidi za mapenzi na hasa sasa kuachwa au kuchiti. Kuchiti, sibola tena imba kuachwa, kuchiti. Nakumbuka hali alisema mapenzi yana run dunia. Kabisa. Lakini hata enzi zenu mliimba nyimbo za mapenzi, lakini kuimba nyimbo kama chuki binafsi, kama jirani, unajua kama kuolewa nadhani. Ni nyimbo ambazo zina mafunzo. Ya mafunzo, yeah. Zaidi kuliko hii burudani ambayo nasema ya mapenzi. Kwa nini hicho kimebadilika? Kikubwa inakuwa gani? Uamuzi tu. Uamuzi. Inawezekana Kikeke ukaamua bwana mimi nasimama kiupande fulani. Kama wao wanapokuwa na maamuzi, mwingine kasimama kwenye hip hop. Mwingine kasimama kwenye R&B. Mwingine kasimama kwenye mapiano. Yaani wewe umtoi kwenye mapiano. Mapiano kipotea basi naye kapotea. Lakini wenzetu nje unakuta mfano Arakeli, ukimzungumzia Arakeli unazungumzia nini? R&B. Ukimzungumzia labda Tupac unamzungumzia hip hop. Yaani ile inatakiwa wewe mwenyewe maamuzi yako, kwa mimi nitasimama wapi? Na tungo yangu, tungo zangu zinaenda wapi? Nitatunga mapenzi lakini nitatunga moja. Hii lakini nataka tu jamii nitambue kwenye vile vitu vya kijamii vya ndani ambavyo vipo ndani yake vinafanyika kila siku. Message zipo kila siku. Tunazizungumza tu kila siku tunazizungumza. Lakini kuchambua ile message, kuichambua ndio watu wengi nawashinda. Mfano mimi nikikwambia kitu huwezi amini. Nyimbo zangu mimi zinatoka kwa watu. Nikitunga hapa. Kuna jamaa mmoja sikutaka na alikaa kaniambia, "Hivi Choki, huwezi kuzungumzia neno password?" Password. Nywila. Yaani hizi namba hizi za siri mfano. Nikasema hai bana, kitu kizuri sana hiyo. Kwa nini nikakiandikia? Nikaandika password na watu wakaiyo. Ikaenda. Ah, kwa nini mtu alikuja akakwambia hivi? Tena ni Saidi, alikuwa Saidi Mdoe.
Skill Ala. Masters. Siku moja nilikuta utafaluku fulani ulitokea Mango pale. Mango Garden. Mheshimiwa Sugu ule. Mbunge wa Mbeya alikuwa. Alikuwa anapenda sana kuja tonga pepeta. Kwa hiyo akawa nakakaa upande fulani hivi wa nyuma hivi. Sasa mlinzi mmoja pale akawa kama vile ana anamclash fulani, anamclash rafiki yake. Kamba wewe nini bwana? Mimi sasa mimi napita. Wewe nini bwana? Hizo ni chuki bwana, chuki binafsi tu ambazo zina nikasikia ile neno nikasema chuki binafsi. Chuki binafsi. Naweza nikajitengenezea kitu hiyo. Sasa ni mfumo tu wako wewe wa kuchambua kitu ambacho ile title utakapoipata kuichambua. Na kuiweka kwenye level. Sasa ukiwapelekea watu pale mazoezini, pap, jamani, mimi nina title hii hapa. Chuki binafsi. Chuki binafsi yangu. Nani anze? Anze fulani. Chuki binafsi, makazini, majumbani, na mitaani. Sugu anajua kwamba huu wimbo una muziki. Nilimwambia siku moja, nikamwambia wewe ulinipa title moja. Yaani uko ni mwenyimbo kubwa kabisa. Umeona eh? Unakuta jirani, nilikaa tu siku moja. Wakati ule ndo natoka zangu Nairobi nafika hapa. Nyumba zile za nyumba za vyumba vya kuangaliana. Ndio. Za nyumba sita ndani. Nyumba za kupanga hizo. Asubuhi mambo ya kufagia, nasikia kelele huko. Mke wangu anagombana na wenzake zamu ya kufagia. Yaani kila nyimbo mimi nakuaga na story nayo. Kiangalia binadamu roho kwa nini? Yaani unakuta nyimbo zangu kiangalia ni kama zile zina walimwengu, ina mambo fulani hivi. Na hiyo ndo sanaa nzuri sababu manake kuna watu huwa wanatunga nyimbo zao kwa vitu ambavyo havija vya kutunga lakini wewe unatunga vitu vya halisi. Na kuna kipindi nilitengeneza wimbo unaitwa Mjini Mipango wa Extra Bongo. Ndio. Ule wimbo ndio nairudisha bendi yangu Extra Bongo kipindi hicho. Niliwaambia vijana, jamani, mimi naenda mjini kidogo. Title hii hapa hii, Mjini Mipango. Hebu tuzungumzie hapa. Nikawapa chorus tu. Mjini mipango. Ukiishi mji wote utaishi kimipango, na kila mtu anaishi kwa akili yake. Sasa basi akili kichwani mwako, kamilisha mipango yako kabla jua lijazama, usije kushindwa kurudi kwako. Watu wakasema lete kwanza. Nikwenda mjini kurudi. Kwani nilishinda mimi mwenyewe nitakuingiza vesi. Eh bwana. Walikuwa washaimaliza yote, nikamwambia basi mimi nitaongea tu kwa sababu mtunzi ni mimi. Na nyimbo, lakini nyimbo ilivyotoka imetoka nzuri na watu wakaipokea. Na kipindi cha nyuma ilikuwa inatupa nguvu kwa sababu watunzi wengi wa bendi zingine walikuwa wanatunga nyimbo na unaona kabisa na kipindi kile baadhi ya radio zilikuwa na zile top 10. Za bendi. Umeona? Kwa hiyo ikikaa namba moja labda toti, wewe unatafuta title ambayo itakayoishusha ile namba moja. Umeelewa? Kwa hiyo hizi top 10 huwa zinasaidia nazo kuweza kutengeneza nyimbo nzuri. Umeona? Hata kama radio zetu za sasa hivi kidogo mziki wetu wameweka kampuni, lakini tunasema kwamba watakaporudi warudi na hizo category hizo za top 10, bendi bora nini, zitasaidia nayo bendi kuamka. Na ndio hicho pia nilitaka nikuulize kwamba unadhani sisi vyombo vya habari kuacha kupiga nyimbo zenu kwa kiasi kikubwa kumepunguza umaarufu? Kumepunguza kwa kiasi kikubwa, lakini huwezi kulaumu soko limebadilika kwa sababu kila mtu anaangalia biashara yake inavyoenda. Na unakuta radio nyingi sasa hivi marketing manager wamkuta ni umri ambao wa watoto wetu Gen Z. Anauliza muziki gani? Anauliza muziki gani? Utaeta nini? Unaona? Akienda labda kwenye kampuni fulani anasema bwana kipindi hiki siwezi kukizamini bwana. Kina muziki ambao wa kizamani wa wazee. Sasa ndio hivyo. Lakini huwezi kulaumu, ipo siku tu watarudi wenyewe. Muziki utarudi.
ukiuliza manguli wengi kwenye mziki wa dansa na kuambia si tuna maisha, tunapiga mziki Jumapili mpaka Jumapili. Mimi binafsi naona kama hiyo inawafanya mnakuwa very comfortable kiasi kwamba naweza nikauliza kwa nini hamfiki au hamfikishi bendera yetu kimataifa. Ukienda kimataifa kwa mziki wa dance utakutana na watu wachache, Koffi Olomide, sijui Fally Ipupa. Wao tu. Kwa nini sisi huku Tanzania tuna magwiji, tuna kina Alichoki, wana experience ya bendi muda mrefu, bendi nyingi. Sisi ndo superstar wetu. Kwa nini mziki haufiki kule? Na ukiangalia Madhi ni leo kwa sababu anaimba Kifaransa na kwenda kimataifa. Ina maana kuna soko, hata anaimba Kiswahili akaenda kimataifa. Kwa nini merelax hatufiki kule? Siku relax. Bali wenzetu wale unakuta wanasema management zao zinapenya sana. Yani sisi hapa wengi tunakuwa hatuna management ya kutosha, ya kutosheleza, ambayo yani inaweza kutotea kazi. Unaamka asubuhi Alichoki uko peke yako, unashinda siku nzima uko peke yako, watu hawajui matukio yako, hawajui kitu chochote chako. Na ukisema utengeneze management inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kwanza kile kipato hakiwezi kukidhi kwa kuwalipa ile management. Na management ukiitengeneza tayari, ile management inakuangalia wewe. Utainani vipi? Wakati ule wa mafanikio mlikuwa mna management. Kipindi kile cha mafanikio ile, management ilikuwepo, ilikuwa inaendesha kabisa, kwa sababu kuna watu mfano kama Twanga walikuwa wamejijenga kimanagement. Wakati ule ambao kakake Asha alikuwepo, kipindi kile Baraka alikuwa na uwezo sana, na ndio bendi ya kwanza kuwa na website kabisa. Na ndio bendi ya kwanza kuweza kutembea nje. Umeona, nje ni ku hizi nchi za nje, zifanya ziara za Uingereza, umeona, Norway, Sweden, wapi hizo. Si ndo nakumbuka wakati yetia vile viatu fulani hivi vikaitwa Alichoki. Vile ni vya hapa hapa. Vile viatu mpaka leo toleo la kike la kiume. Vinaitwa hivyo. Alichoki. Ah, amevaa Alichoki. Sasa aliminda kwa sababu nadhani ukitizama miaka nyuma, mtu ambaye alikuwa maarufu sana akienda kwenye matamasha hasa ya kipindi cha majira ya joto anaita Sama. Katika matamasha yale Ulaya alikuwa ni Dr. Remy, akienda karibu kila mwaka, hakuacha mizizi ambayo ingeza kuchukuliwa na watu wengine. Kwa sababu nadhani muziki huu unahitajika katika matamasha fulani ambayo yanapiga muziki wa dunia unaita. Hizo zipo, lakini sasa baadhi ya watu ndio wanapewa. Hizi zilikuwa zinapitia Basata. Aha. Zilikuwa zinapitia Basata. Hata sisi wenyewe nakumbuka mwaka 93 Bantu Group tulienda. Tulienda France, Sweden, Denmark kwenye ma festival. Ya Sama. Tulienda zisi miaka hiyo. Umeona? Lakini zile zinapitia kule, kwa sababu watu wengi hawana connection na watu, mtu mmoja mmoja. Connection iko kupitia Basata. Bana hiki kitu tunahitaji bendi nchi fulani, tuna sherehe yetu au tuna shughuli yetu, tunahitaji hiki. Sasa kule sasa ndio watu wanaamua mfuate nani. Umeona? Na ukiangalia sasa hizi wigo umepanuka, matamasha ni mengi zaidi. Mengi kabisa. Mengi sana. Mimi mwenyewe nilienda mwaka, nilipeleka bendi yangu Extra Bongo mwaka 2013-14. Nilienda Finland, Sweden, kulikuwa na matamasha. Nilipeleka bendi yangu kupitia kwangu mimi binafsi. Kwa mawasiliano yangu. Connections. Na vijana ambao tunafahamiana kule. Lakini sasa hiyo inakuwa gani, ina process ndefu sana. Umeona? Inakuwa na process ndefu sana. Kwanza hawaamini. Unajua hawaamini mpaka upate barua kutoka kule. Umeona? Sasa hivi vitu vipo sana. Na tunahitaji sana viwe vingi, lakini sasa nafasi zenyewe zile kuzipata watu wanaziwekea wao wenyewe kwa wenyewe.
unaweza kukuta bendi unakuta mfano kuna bendi imeenda nje, kuna bendi imetoka Tanzania watu watano. Alafu kila mtu anampiga gita na mimi nafika pale na imba tu malaika nakupenda za kuungaunga hizo. Lakini ukakuta kwenye concert hizo hizo kuna kikundi kimetoka Ivory Coast kina watu 30. Sikiliza ngoma zinazolia hapo. Umeona? Kwa hiyo sometime utamaduni wetu sisi au kitu chetu sisi cha kukifanya huwa tunakiangusha sisi wenyewe wa Tanzania. Umeona? Kulingana na budget ambayo ipo. Yaani mtu anakuambia budget muende watu watano. Watu watano mnafanya nini? Unakuta watu wametoka Ghana kule wako 50. Sikia kivumbi kinavyojinyaga kupigwa pale. Kama ni mashindano si tayari wale washachukua manani. Lakini ndio hivyo, maisha tunasema yatakuja kubadilika taratibu tu. Kitu gani kinakupa imani kwamba muziki wa dance, muziki wa bendi utarejea tena? Muziki wa dance salimu wa ufi. Unayumba tu. Unayumba na misukosuko lakini kufa ufi. Kwenye matamasha yote unayoona wewe lazima dance iwepo pale. Na dansi hii hao wenye maklabu, mtu akifungua klabu leo hii kesho kishukuto lazima tatafuta dansi ipigwe pale. Live band. Live band. Lazima kuwe na siku ya bendi. Lazima kuwe na siku ya bendi kama sio siku tatu siku mbili. Nasema watu wafanya maamuzi. Yeah. Ya. Lakini kama hivyo nilivyosema watu siku wataamua. Ila kama clown wakiamua kusema bana sasa hivi bana tunataka tuanzishe kipindi cha muziki wa dansi hata hiyo dakika chache. Watakuwa nao umetuokoa kwa namna fulani. Mimi naomba niulize swali la uhifadhi wa huu muziki. Wakati mnafanya vizuri teknolojia ilikuwa nyuma kidogo. Yeah, yeah. Zamani muziki ukitaka wimbo wote nenda pale kwa Mamu Store unaupata. Sasa mambo yamebadilika. Nadhani hata Mamu imefungwa imebaki kama makumbusho. Na watoto watoto waliozaa sasa hivi hawajui Mamu Store wala sidhani kama watakuja kufikiria kuna sehemu ilikuwa inaitwa hivyo, na hata ukiwaambia wakishachukua ile kanda wanakwenda kuiweka wapi? Na hata tumetoka kwenye DVD sasa hivi ni mambo ya ku stream online. Sasa sijui hizi kazi za zamani mmeziweka kwenye hayo mazingira kwa sababu sasa hivi mambo ni mitandao na ndio vitu vitaishi huko na kumbukumbu zitabaki huko. Ya mfano kama nyimbo hizi sasa hivi mtu labda unazifungulia account. Unazikusanya unaziweka pale kama ni YouTube. Kwa sababu kipindi cha nyuma tumepigwa sana, tumepigwa. Kuna mtu kama mtu binafsi anachukua zile nyimbo anaziweka YouTube, unakuta tukaweka gari tu alina kitu chochote afu ameandika hapo jirani. Ina maana yeye anakula chini ina title yake, anakula hela kupitia ile kipindi cha nyuma ambacho watu. Lakini sasa hivi watu wamestuka, tumestuka. Akaunti yangu ipo nyimbo zangu za extra bongo na nini. Akaunti ya Twanga Pepeta unakuta zipo nyimbo za Twanga Pepeta zote zimewekwa pale na hifadhiwa pale. Umeona? Na vijana mfano mimi kijana wangu ni mwanamuziki. Kwa hiyo ile kijana wangu ndio nimempa jukumu la kuzi za kunani zile nyimbo zangu zote kuzikusanya na kuziweka sehemu moja. Hiyo nzuri kabisa. Safi. Na vile vile kama Asha kijana wake ni mtu wa mambo ya digital ya yule Imani. Na ndio na deal nazo kuziweka kuziondoa kuziweka sehemu ambazo zitakuwa safe zaidi kwa ajili ya wao wenyewe na kuziwekea mihuri ili watu wasichukue. Yeah. Yesu alango la kizushi kabisa. Alichoke anavaa sana nguo nyeupe. Sana. Mara nyingi ninapokuona go umevaa nguo nyeupe. Labda unanikuta. Mimi napenda sana nguo nyeusi. Sana. Wewe umesema ukutana naye leo? Si mara nyingi kwa maana kwenye video na kwenye muona hata ukiwa kwenye bendi. Siku zote. Wewe mara mwisho lini umekwenda kumuona alicho? Mimi nimekaa Kinondoni, sitaki nitosiri zangu. Mimi pia nimekaa. Paka mango pale pamevunjwa pale. Vijana. Vijana pale pamekuwa. Unajibu swali langu, mara ya mwisho lini umeenda kumuona Choki? Anaogopa kutoa siri. Sitaki nikajiharibia siri yangu kwa kulala. Siri ya nguo nyeupe, viatu vyeupe. Mzee Farasi, tunashukuru sana kwa uje wako. Kwa kifupi kabisa ukitizama maisha yako kwa muziki, kuna ukitizama nyuma unadhani pengine ungeweza kufanya kitu tofauti na jinsi ambavyo ulifanya?
nikiangalia nyuma. Inawezekana nikafanya kitu ambacho unajua mimi niliweka kama mziki ndio moja ya maisha yangu. Lakini vile vile biashara ipo iko katikati yake. Nadili na biashara, biashara hapa ndogo ndogo hizi. Kwa ni mjasiriamali pia. Kwa upande fulani hivyo upo ujasiriamali kidogo na mziki upo. Mziki ndio kwa sana. Na huo mziki ndio unasababisha uwe mjasiriamali sometimes. Mimi matumaini yangu ni kwamba katika mazungumzo yetu haya labda umeokota kitu title ambayo kwa kweli tutaisikia utatoa wimbo. Title ipo. Hiyo yeah. Hiyo tunazindua hapa. Siku inatoka. Squeeze the canne. Bwana. Ende canne tu. Squeeze the canne. Unajua muda umetupita lakini mimi nilikuwa na wanasema pendekezo. Zile nyimbo za zamani ambazo ndio dhahabu ya leo. Haiwezekani kwa wale ambao bado Mungu amejelea uhai mko duniani mkajaribu kuzipunguza. Zikatoka kama remix hivi tukazipata. Tukapiga kama remix. Yes, tukazipata. Tunajua ni 2024 video mpya. Flavor ni ile ile lakini inakuwa kwa uchache ili tuipate version ya dakika 3-4. Kingine ambacho kigumu kwa watu wa dance mara nyingi wa kupata video quality. Kama mfano hii natamani. Hii wimbo ambao tumeusikia. Wimbo una gharama. Unapotengeneza wimbo kwa mfano wenzetu Kongo wame invest sana kwenye video kama vile Tanzania sasa hivi wanavyo invest, lakini watu wa dance wengi kufanya video kuanzia milioni kwenda mbele. Hata inakuwa ngumu sana. Wewe sikuwa yako ndio wewe kwanza hii. Salim, sisi tunaichukua hiyo. Kama utaweza kufanya hivyo, sisi tutafanya campaign hapa. Kwenye kasri wadau wachange tufanye hiyo video. Basi haina shida. Basi tufanye hivyo. Wewe waorozeshe nyimbo tu. Wanataka nyimbo gani? Nyie mtengeneze audio, wadau walete mawe hapa. Namba zipo. Kila kitu kipo. Jamani, nyimbo 1 2 3 4 5 title zake hizi na hizi na hizi na hizi. Hebu tuzifanyie remix. Imeisha. Imeisha. Na mdau mkubwa ni Aliki leo. Aliki leo tajiri. Jamani, usiku mwema, tukutane kesho panapo majali wa kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya. Mimi ni Salim Kikeke kwa niaba ya Rookie Matias, Temi, Matias, Makrina, Sara, Martha, Jesse, JJ. Usiku mwema. DJ Chiki. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.